Yes, yes. Wadau wangu, hapa nipo Vikindu Kamegere. Vikindu Kamegere naonyesha nyumba hii hapa inauzwa. Hii nyumba ina eneo kubwa, square meter 4500. Kwa lugha yetu ya Kiswahili na kama ukubwa wa eka moja hivi, eneo lake na eka moja. Kama hivyo limezungushwa michongoma lote. Kalizungusha michongoma, nyumba yetu ndio hapa hii. Nyumba mwenyewe anauza ana shida. Anataka bei ya haraka haraka. Anauza milioni 57. Ukiwa na mazungumzo, unafika hapa site. Unakuja kukagua nyumba kisha unakutana na mwenye muhusika, mnafanya mazungumzo. Hii nyumba na kisima cha maji kile pale. Ame supply kwa watu mbalimbali mitaani. Ameweka na mita kwa ajili ya kutoa huduma ya maji bila kwa majirani zake. Nyumba tu hapa inauzwa milioni 57, mdau wangu. Eneo lake na square meter 4500, sawa sana ukubwa eka moja. Nyumba tu ni mzuri, ina document ya mauzo na ofisi ya serikali ya mtaa. Kama unavyoona mdau wangu. Tupo Vikindu Kamegere hapa. Kutoka barabara kubwa ya rami kuja hapa site. Ni umbali kama kilomita moja na nusu hivi kutoka barabara kubwa rami, ila kuna vidaladala vinaingia huko ndani, mnafika mpaka hapa kituoni hapo. Daladala vibajaji nauli 500 kutoka hapo barabara rami kuja hapa site. Yes, bado nipo. Nazidi kukuonyesha mazingira mdau wangu. Mazingira ndo haya. Nyumba yetu, hii nyumba ina vyumba vitatu vya kulala. Kimoja master bedroom, ina sitting, ina dining, ina jiko, ina store, ina public toilet, ina tiles. Na huku kuna kifremu iki hapa iki. Fremu ya hapa. Ndo hii nyumba yetu mdau wangu. Eneo lapa lote liko kwenye michongoma, imezunguka michongoma ile hapa. Eneo kubwa eka moja. Ndani ya ile eneo kuna minazi, kuna miembe na kuna miwa na kuna vitu vingi tu. Na maana ukichukua hii nyumba kwa nyinyi wafugaji, unaweza ukafuga ukapanda vitu vya kisasa. Ipo kabisa milioni 57. Nyumba ina ukubwa wa eka moja, eneo lake ina ukubwa eka moja. Yes. Ndio hii nyumba yetu mdau wangu, vyumba vitatu vya kulala.